Na mfanyibiashara mmoja huko Mombasa amekanusha madai kuwa amekuwa akifadhili chama kimoja cha kisiasa. Mfanyibiashara huyo ambaye amekuwa akiendesha mpango wa utoaji lishe huko Mombasa anadai kuwa madai dhidi yake ni tetesi za kisiasa. Kuwa na uvumi jijini Mombasa kwamba kampuni hiyo ya saruji huenda inaegemea upande wa chama cha UDA kwa sababu ya rangi zake. Hata hivyo Sayani anasema rangi za kampuni ya saruji ya Mombasa Cement zimekuwepo hata kabla ya chama cha UDA kubuniwa. Hatuko kwa siasa yoyote. Mtu yoyote asijitokeze akasema ati Mombasa Cement ndio ana sponsor UDA, ODM, Azimio. Hayupo kokote, kwa hivyo mtu yote ataamua asimam. Sisi hatuna rights ya kumwambia njoo ODM ama Azimio ama UDA. Kulingana na Sayani, uamuzi wa kuwania kiti chochote cha kisiasa ni wa mtu binafsi na wao kama kampuni hawana haki ya kumwambia mtu yeyote kuwania uchaguzi kwa tikiti ya chama chochote kile cha kisiasa. Naomba tusidanganyane ati tuko kwa UDA, ODM, Azimio. Sisi kazi yetu kusaidia mwananchi, kazi ya hospitali. Hatukagui umetoka UDA ama ODM ama Azimio. Kwa hivyo mnaweza kutuachia sisi tuendelee na hii nini yetu. Haya inajiri baada ya Muhammad Amir na Samiri Balo, wote wafanyakazi wa kampuni hiyo ambao wanataka kuwania viti vya useneta wa Mombasa na wadi ya Tudori mtawalia kwa tikiti ya chama cha UDA. Jelis Aladi kwa makala ya Kurunzi Mashinani.